Ajmal Brothers. Mambo ya kujibu ni hivi ninyi mwayajua, Mola aloyaridhia yaloletwa na nabia. Jamiini nawaambia vyema kuu yazingatia, ujumbe ulomurua na Mola tatupokea, na Mola tatupokea. Fakhari ya kwetu dini Islama kutujia, dini yake Rahmani iloletwa na nabia. Ijae ulimwenguni ipate na kuenea, watu waishi makini na Mola kuturidhia. Mambo ya kujibu ni hivi ninyi mwayajua, Mola aloyaridhia yaloletwa na nabia. Jamiini nawaambia vyema kuu yazingatia, ujumbe ulomurua na Mola tatupokea, na Mola tatupokea. Tumeletewa amini katukuka kwa tabia, kilingani ya dini Islama na tabia. Ili kwetu ni thamani afdhalu kutujia, yapasa kuyaamini yale alolingania. Mambo ya kujibu ni hivi ninyi mwayajua, Mola aloyaridhia yaloletwa na nabia. Jamiini nawaambia vyema kuu yazingatia, ujumbe ulomurua na Mola tatupokea, na Mola tatupokea. Qur'anul Furqani kitabu kilotimia, kiso shaka mwakindani aloshushi wa nabia. Amali ulimwenguni zote kimetabiria, kitufae maishani hudal islamia. Mambo ya kujibu ni hivi ninyi mwayajua, Mola aloyaridhia yaloletwa na nabia. Jamiini nawaambia vyema kuu yazingatia, ujumbe ulomurua na Mola tatupokea, na Mola tatupokea. Tamani na tamatia yatosha nilo yasema, shairi na malizia ridhika nilo yasema. Dini iliyomurua abadan ni Islama, kwa hekima na sheria imekamilika vyema. Mambo ya kujibu ni hivi ninyi mwayajua, Mola aloyaridhia yaloletwa na nabia. Jamiini nawaambia vyema kuu yazingatia, ujumbe ulomurua na Mola tatupokea, na Mola tatupokea, na Mola tatupokea.